Mimi naitwa kwa jina ya Mbuyu Shamari. Na baada ya kupata ushindi wa leo dhidi ya timu ya Barcelona, kwamba ilikuwa ni mchezo mgumu sana, wewe umeichukuliaje? Mimi nilichukulia vizuri sana kutokana na mipango yetu tuliyopanga na jinsi tulivyozungumza na wachezaji, naona kama walifuatisha mambo yetu na na shida zilikuwa hapa nchini, lakini hiyo itakwisha na mesha kwisha. Siku tunajitayarisha na tutaomba tena tuweze kupanga siku na tutacheza nao, tusema tujipime nguvu na timu hiyo. Na vijana ambao wanataka zaidi kuweza kujiunga na timu hii ya Yanga, ni ipi vigezo ambazo unachukulia tu, kwa sababu tumeona kwamba kuna wachezaji wenye majina aswa, wale ambao wanataka kusema kwamba tujiunge na klabu hii, ni ipi vigezo? Hakuna tatizo yote, kwetu mlango uko wazi, ni karibu, ni timu ya upendo na umoja, marafiki. Nataka kila mmoja mwenye kwa disiplini kuweza kujiunga naye kwa kusema tuendeleshe soka yetu, na timu ya Yanga ni timu yenye inasaidia kwa tatizo katika kila namna yote yenye inaweza kuwa hivyo. Na inaonekana kwamba kuna kikosi wachezaji wengi sana. Je, hivi inapatia ugumu zaidi kuliko kupanga kikosi cha kwanza? Hiyo sio ugumu sana, kutokana na gisi nawaona kwenye mazoezi na gisi unapangilia na gisi unazungumza kwa wachezaji wenyewe. Walicheza division ya kwanza, ni vizuri timu, walicheza timu ya taifa. Kwangu inakuwa hakuna shida yoyote kusema niweza kuwapanga, kwenda tunajadiliana, tunaongea. Wakikuwa wengi tunasema ukimoya na anajisikia leo anaweza kaanza ni nani, basi wakikuwa 11 sema tutaanza, inakuwa haina shida hiyo. Timu ya Yanga inakuwa ni timu tishio zaidi hapa nchini kwetu, kwamba ni timu kabila nyingi sana hapo zinaogopa kwamba mechi na timu ya Yanga. Wewe kama vipi, kama timu kabila kubwa, tunaona kama kule Ujenzi kuna timu mbili, ile ya Saido na ile ya Selemani, kiomba mchezo wa kirafiki na hapana kwenye huu uwanja, unaweza kupata kabile woga fulani kusema kwamba ila vingine kule wamejipanga zaidi kuliko wewe? Hakuna woga naweza nikapata, ni mimi nazoea, na mimi nilikuwa mchezaji wa mpira wa mguu, ninajua jinsi ya kuweza kujipanga na jinsi ya kuweza kuzungumza na wachezaji. Itakuwa ni vizuri nikicheza na timu ya Saido au Selemani, itakuwa ni vizuri zaidi. Itakuwa ni ukumbusho kubwa sana kusema wachezaji wa timu ya taifa wenyewe waliotangulia na wenyewe kwa sasa hivi wanaweza kukutana, wenda wa wanacheza wafurahi. Kia muhimu ni ile tunakutana, kufungana sio cha lazima sana, ni kukutana, tunazungumza, tunaendelea undugu na urafiki, na kwani vizuri zaidi. Na pengine hii itakuwa katika ajenda yako hapo, unaweza kuiweka kwanza kuandaa mchezo huu? Kabisa, hiyo naitia kwenye ajenda, nitazidi kuzungumza naye nao wawili, nione mwenye atakubali wa kwanza ndani afu tutaona.